Popo, yani fresh. Nini wewe unashikashika kichwa? Ni nini baya? Yani ex girlfriend wangu bwana ashiki simu na mpigia, jaribu kumpigia, ashiki simu bwana. Unashika ni nini na kama ni stress? Unitoa pesa bwana, girlfriend akakula pesa yangu, sasa hivi maisha peleka mbaya sana. Umekulewa fair? Yeah. So ukikuliwa fair, usikue na wasiwasi, usiogope kutuma fair next time. Ukifuad your message kwa 456 in less than 24 hours utakuwa umerudishiwa pesa ya